And now the quartet of Elizabeth Muthoka, Regina Mulatia, Sylvia Chesebe, and Grace Kidake gave a good account of themselves at the World Masters Athletics Championship as they won a bronze medal for Kenya at the final day in Gothenburg in Sweden. The four crossed the finish line after 3 minutes and 56.99 seconds in the 4x400 meters W35 relay at the Slot Stadium. Kenya currently has won 25 medals, 7 of which are gold, 8 silver and 9 bronze. Kenya can add another medal in the final race when the team captain Eric Sikuku takes to the field in the men's 20 kilometers race walk. Wale ambao tumeweza kucompete nao, most of them walikuwa wana range category ya 35. Lakini ukiangalia kwa sisi tuliweza kuchanganyikana, tukakuwa na category ya 35, tukakuwa na category ya 47, tukakuwa na category ya 50. So challenge ile iko nilinama na watu ya 35 years, 40 na 45. Nikuwa na hiyo umri yangu ya 50. Lakini niliweza kungangana nao, nikaweza kufikisha kijiti. So ile taxi tulitumia, tuliweka mwenyako na umri kama mimi sasa wa 50, nikaanza. Tukaletea mwingine wa 45. Alafu sasa tukaletea wale tunaita watoto.